Early in the year, we shall hold a coffee meeting in Bungoma for the Western region. Ili watu wetu wakupanda kahawa wote, waje wasikize, uwaweke katika ile profile umeweka ya kusaidia wakulima wakahawa. Kenya is a multi-party democracy. Na lazima tushirikiane. MCA wetu wa hapa ni wa Ford Kenya. MCA wa pale chini Mama Joan ni wa UDA. Wote ni watoto wetu. Lazima tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja, ili tusikije kurudi tena katika Bungoma yetu. Kuangaishana katika matanga. Ukitaka kuenda matanga, unauliza watu mmejipanga namna gani. Hiyo mambo lazima iwe part of our ugly history na isije kurudia tena. Kwa sababu tunataka peace in our county. Watu wa Mount Elgon, mujivunie kuwa wa Kenya kama wa Kenya wengine. And whatever can be done that I can do for you, I'll be on the front line to do it. To make sure that Mount Elgon is an integral part of the Republic of Kenya, is an integral part of the family of Kenya, as we have always been. Maneno tulishikana Ford Kenya, ANC, UDA, tukaunda.